ambavyo vinazungumzia kuhusu Mungu kuweka ukuta, na leo ninaamini ya kwamba wewe utakuwa mmoja wa kutamani kujengewa ukuta na Mungu. Praise the name of the Lord. Bana, mtu yeyote ambaye amejengewa ukuta, adui hawezi akapita njia yeyote ambayo anataka. Praise the name of the Lord. Ukienda kule kwetu Ushago ama Rishagi, utapata ya kwamba kuna familia ambazo zimeleka fence kwa shamba zao ama kwa boma zao. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anataka kuingia kwa ile familia lazima apitie kwenye gate. Ndio kwenye gate watu wale wanaweka watchman. Praise the name of the Lord. Lakini kuna familia ambazo hawajaweka ukuta kwa boma zao. Kwa hivyo mtu anaweza akatoka mahali popote. Unaweza ukabaka hata umekaa nje. Amen. Umeangalia pande hii, mtu anakusalimia kutoka pande hii, kwa maana anaweza akapitia mahali popote. Kwa nini? Kwa maana hakuna ukuta. Tuko pamoja? Vivyo hivyo katika maisha haya, tukikosa ukuta katika maisha, adui anaweza akatuataa akiwa ametoka area yoyote ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Na ili mtu aupate ukuta, kuna mambo anafaa kuyafanya. Ili Mungu amjengee huyu mtu ambaye anaitwa Ayubu ukuta, kuna mambo ambayo aliyafanya. Palikuwa na mtu, ninasoma kuanzia mstari wake wa kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Uzi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Bwana asifiwe. Mtu huyu alikuwa mkamilifu. Kukamilika ni kufanya nini? Kukamilika ni kusema ya kwamba all areas of your life, all areas za maisha yako, unaangalia kuona ya kwamba unafanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kukamilika. Sarilia mweza kumwambie kukamilika. Kuna watu ambao wameokoka, lakini tukifika kwenye mambo mengine hawajakamilika. Kuna watu ambao wanafanya kazi ya Mungu, lakini tukiangalia kwenye area zingine hawajakamilika. Bila unaishi na watu, unafaa mtu ambaye amekamilika. Kwa hivyo hautakosea hata na ulimi wako. Utakuwa mtu mwajaribu hata unapoongea. Maneno ya kinywa chako kwanza utayachunguza. I think in Psalms 42 inasema kwamba ulimi wangu ni kama kalamu ya mwandishi mstari. Kwa hivyo mtu mkamilifu kutunga ulimi wake. Praise the name of the Lord. Mchungaji mmoja ambaye ni mchungaji lakini si mkamilifu. Siku moja alikuwa anatembea na akawapata watu ambao walikuwa na gari ya pickup ilikuwa imebeba wamama wamejaa kwa raha. Bwana asifiwe. Na kwanza kilikuwa na cha na kwa hivyo dereva mmoja wa matatu akamwita ubwa. Wakati alimwita ubwa, naye akamwambia kwa sababu hayakamilika. Naye alikuwa kichwa akamwambia, Rinia mwezaka wabia ni kutoka mdina. Mkikamilifu wato mkikana, yeye anasikia uchungu ndani anakumilia. Na mkikamilifu ni yekulia, akijua ya kwamba anaitenda na yeye, kumi mwote tu inaweza mtosha, ama haifanyi pete, lakini kwa sababu yeye amekasirika, hakipigamini, anakuwa kutuwa kupigamini. Sasa, shida iliyokuwa kubwa ni ya kwamba wakati huyu mtumishi wakaakuwa anaelekea hapo, anajua ya kwamba wako mama ambao wamesikia akiita akisema hapa wewe ni mkubwa, ile kanisa alikuwa
tumeingia kanisa kanisa bwana asifiwe. Mara kwa mchungaji ukiogopa sana ile jambo, kwa sababu ya nini? Mchungaji watu wake walienda wakamsaidia, Mungu akamwambia eh, ni wewe tumeona na hapa tuacha. Wakati mtu amemuita umwa, bwana apige sifa. Unapokamilika utalinda ulimi wako. Bwana apige sifa. Haleluya. Kuna mtu mbaya anaweza kuwa umeokoka lakini kifamilia hujakamilika. Watu watakuwa hawajui kama umeokoka, hawatakujua kama mkamilifu, kwa sababu kuna mambo unafanya kinyume na kukamilika. Bwana atukuzwe. Haleluya. Geukia mwenzako mwambie tukamilike mpendo wako. Bwana asifiwe. Kukamilika ni kusema ya kwamba unaangalia area zote za maisha yako, ili kama ni kuishi na watu uko sawa, kama ni kutembea na watu uko sawa, kila kitu unafanya uko sawa, kama ni kuongea na watoto wako uko sawa. Kuna watu ambao wameokoka lakini watoto wao wanaweza wakasema majina uliyowaita, ambao wewe ulimuita Joroge lakini umemuongeza punda tu. Halo? Hebu uliza mwenzako, ulisikia mimba akiita mtoto nini? Bwana asifiwe. Kwa hivyo mchana wa leo ombi langu ni kwamba tukamilike. Watu wale ambao ni wakamilifu Jehova huwajengea ukuta. Mnasikia? Watu wale ambao ni wakamilifu mbali zao huwekewa ulinzi na Jehova, ya kwamba adui hawezi akawaataki na tena hawawezi wakaataliwa pande zote katika maisha yao. Kwa sababu ya nini? Watu wale wakamilifu. Wewe Mungu nilumbea ni maino nina wewe na wewe sio watu wote ambao Mungu anayeru siku na mchana, sio watu wote ambao Mungu pokea ulinzi siku na mchana. Lazima kuwe kuna vile mmeshikamana na yeye. Reza ni mwana roho. Kitu kingine kinafanya mtu ajengewe ukuta, alikuwa mkamilifu. Amen. Na mwelekeo, mwelekeo. Kwa hiyo kila kitu chake chote kilikuwa na usawa, kilikuwa na mwelekeo. Hakuangalia kitu kwa sababu ya vile amevaa ama vile alichonacho. Yeye aliwaita watu wote, ama aliwasaidia watu wote, ama alitaka watu wote kulingana na ya kwamba ni Mungu alikuumba na vile vile wewe mtu wa Mungu. Amen. Na hiyo kuna watu wanachukua watu na leo wana kwa hiyo mimi naweza kuta na kukuwa kwa watu kuhela mahali na nilipo kuhela mahali pale kumishika mboga mingi kuhikuwa wali ya wana sebei peke yako ni kwa ya nyingine. Bwana asifiwe. Sio mayai kukua, lakini ni vile ambavyo wanachukua huyo mtu mwingine. Wapendwa, wacheni kuwachukua watu wa Mungu kwa usawa. Naita neno la Mungu, awe anazo awe hana, mchukue kwa usawa ili uwe mtu mwelekevu. Haleluya. Kuna mtu ambao ama wanawake wakubwa wanajua ni siku yake. Mungu ndiye mtakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio kuna watu ambao wako na viumbe kwa nyumba zao ama kwa nyumba zao. Na kuna mtu ya kwamba ni nani pesa kiumbe kidogo hapo. Amen. Bwana asifiwe. Sio vizuri wapendwa. Ni laana. Kwa hiyo kama ya kwamba yule mtu hana heshima. Wengine ni watu ambao Mungu amewainua. Amen. Wale watu si wakamilifu, hawana usawa. Nishanga kwa mama mingi, ninaona kwamba mimi ninakuwa mpaka ninabakisha, naambiwa kwamba pasta ongezea chakula.
chakula hiko lia isiwezi yangu lakini mabata mfani kazi niche imeka haka na chai hakapewa tanimia mwezako mwambia tuntue wa tuntue wa kamilimu na wala watu wa ekekefu please the name of the Lord. Hallelujah. Ni vibaya sana kuwa na mtu ambaye kwa chini yako wewe unakula bei wengine mpaka wameajiri madriva lakini unaweza pata mtu anaingia kwa mpenzi anaacha driva yake bwana asifiwe wapendwa wacheni kuwa waaminifu kamilifu ni kusema ya kwamba una mawazo hata ya huyo mwingine huwezi kukula nyama wakati yeye anakula mboga na ugali. Haleluya. Na baadaye chini ya haya mafuta. Hebu ngeleokea mwenzako mwambie angalia walio chini yako. Mwambie hata wewe siku moja ulikuwa chini. Hebu kwanza mwite mdosi. Mwambie honorable. Kumbuka mahali Mungu amekutoa. Yesu mwite tena honorable. Mwambie kumbuka mahali Jehova amekutoa. Shika ya mtigize kwa sababu macho yako naona unajua naona vizuri. Hebu tigiza ile naona kama haiko sawa. Mwambie honga na tu. Kumbuka mahali Jehova amekutoa. Please na mama na. Hata wewe ushafanya kazi mahali, unaona ile familia imebarikiwa, lakini hata karani hawakukupatia. Silikuwa ni? Wewe usijaje. Na imani leo hii na wewe unafanyia yule mwingine kile kilichoumiza moyo wako. Amen. Wacha tuwe na change, wacha tubadilike. Wacha tuwe watu wema, wacha tuwe watu wakamilifu. Haleluya. Enda ubadilishe ushuhuda kwenu. Bwana asifiwe. Enda ubadilishe ushuhuda kwa wale wanafanya kazi na wao. Na kwa maana nimekuja kuongelesha waheshimiwa. Watu ambao Mungu anaenda kuwainua. Watu ambao Mungu anaenda kuwabariki. Ombi langu ni ya kwamba tuwe na heshima na watu wote. Praise the name of the Lord. Heshimu huyo ambaye ako chini anamshikilia maisha yake. Bwana atukuzwe. Ni Mungu ashawaipatia watu wako chini. Na wengine hata mama Esther ni mshuhuda walikuwa naishi kwetu. Na mimi nikibanda nguo zao ziko chafu nilikuwa ninazivua. Amen. Kuna watu nishawahi kulia nguo. Na nikavua mpaka pasi. Mtu anapata nguo zake nimempangia vizuri. Kwa sababu ya nini? Ninaambiaga Yesu kama nilikupata duniani, aki ningekufanyia haya ninafanyia huyu. Lakini kwa sababu umepewa na huyu, ndio maana nafanyia hivyo kwa maana ni wewe uko ndani yangu. Kwa hiyo ninapofanyia haya matendo, mimi naona nafanyia Yesu. Praise the name of the Lord. Anaweza akaniuliza kwa nini unafanya, lakini mimi naonaga Yesu ndani ya mtu. Habia mwenzako from today, ona Yesu ndani ya watu. Bwana asifiwe. Amen. Sisi hatujawahi kuwa na kazi hapa. Fundi akatoka nje kwenda kunywa chai ama kwenda kukula lunch. Kwa nini fundi na anafanya kazi kwako aende akakula lunch nje? Hebu angalia mwenzako mwambie wale wanipanda hivi. Maana wengine wako hapa. Leo nafikiri hawakuja. Maana siamini wewe na vile ninakuheshimu. Unaweza ukamfanya mtu aende akakule hiki na umebarikiwa. Kwanza wanavaa wakati ambao wanafanya hiyo kazi kwanza kumu. Wenda hiyo unakaraga nyama. Na ugali. Unamwambia hivi nasi najua ni nzito kuja ukule. Watakula. Amen. Na ataacha baraka kwa nyumba yake. Amen. Na akasema ya kwamba wewe ni tajiri tofauti na wale wewe kile. Na kwa sababu Mungu atakuinua leo nyingine. Wapendwa, tujue kutap the blessings. Maana baraka zimejificha ndani ya watu. Salimia mwenzako, mwambie kwa nini nina baraka. Ninunulie leo na tuone. Hili nitaiachilia. Mwambie nipatie 1000 uone vile nitakubarikisha. Please, ni mama leo. Tumepewa baraka. Na watu wale wata
niachilie. Kwa hiyo ili mtu aachilie baraka, lazima uwe na kitu ambacho umefanya kwako. Praise the name of the Lord. Wapendwa, tutajengewa ukuta kama tutaangalia haya mambo. Praise the name of the Lord. Wakati unaangalia mtu ambaye yuko chini, jana nilikuwa naambia watu kwa redio, nikawaambia kwamba wakati wote ambao unaenda kuangalia mtu ambaye yuko chini, unashikilia maisha yako, unaguza maisha yako, wakati huo huanga unaguza moyo wa Mungu. Praise the name of the Lord. Lakini watu wengi wanapenda masikio ya Mungu kuliko moyo. Wanapenda tu kuomba na maombi waga yanaenda kwa masikio, lakini matendo waga yanaenda kwa moyo. Nikurani tena. Wale wanaandikaga hiyo hiyo sio point. Bana sio mkia. Kwa nini mna? Ni kama waende kwa nini? Mwenye leo baba. Yakoba maombi yanaguza masikio ya Mungu, lakini matendo yanaguza moyo wa Mungu. Praise the Lord. Na mtu yeyote anaguza moyo, na huo moyo huachilia. Kuna watu ambao masikio yao wameshikwa na jaa, kunaenda hata mambo yote ili uweze kusikia huyo mtu vile anasema. Mimi sitawadanganya, mimi ni mchungaji. Na nikuongea ukweli, sio watoto wanaweza piga simu nikiwa mahali popote nichukue. Mwingine atamtumia alikoni yule leta. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Mwingine atakuandikia message. Lakini kuna simu naweza pata. Kuna simu naweza pigiwa. Haleluya. Hiyo simu ilifanya biashara na chochote nilikuwa ninafanya. Hata kama ni gari nilege tato, kwanza nisikie huyu mtu anasema namna gani, kwa sababu ni mtu ambaye hukuza moyo wake. Watu wote hukuza moyo wa Mungu hushughulikiwa. Mranita. Haleluya. Kwa hivyo ili tujengewe ukuta, ili tushughulikiwe na Mungu, wacheni tuwe watu ambao watahukuza moyo wa Mungu. Na moyo wa Mungu huguzwa na matendo. Bwana si. Amen. Hebu tusimame. Hiyo kitendo moja, hebu simame. Ufanye hiyo matendo ya kusimama. Simama. Wewe duru ugambi. Bila mtu simame. Haya, kidiliki kidogo. Kisa hiyo nimepokea kidiliki kidogo. Kidiliki. Ni kuninyorosha ama kuninyosha. Sasa gari, mimi hata nashikanga, wewe kutoka shule na mimi. Kama naweza kupatia hata time ya kujinoga, na mimi ni mtu gani mwenye mafuta? Sipate hivyo kosa maana niachie baraka. Hebu ni mabode. Dimashi. Haleluya. Sasa kwa wale ambao wanapoga vizuri. Kwa hivyo kiketi mwana hama hiki sana. Yoko kwa hivyo zinogona karifu mingine ipoke na shikwe. Kwa hivyo mbea. Kwezi ya limo mwana. Matendo mazuri ya nauguza moyo wa Mungu. Na kisha kuguza moyo wa Mungu anakujengea ukuta. Na Mungu akisha jenga ukuta, hakuna adui hata shetani atakayeingilia. Iwe ni kazi yako, iwe ni ndoa yako, iwe ni maisha yako, iwe ni familia yako, italindwa. Bwana asifiwe. Saidia mwenzako, mwambie ukuta hujengwi na maombi. Ukuta unajengwa na matendo. Na unaposoma hicho kitabu cha Job, utaona Job akisema yale mambo alifanya. Nilipatia waliokuwa na chacha kula changu. Praise the name of the Lord. Sikusema wapikiwa ugali mimi nikule nyama. Niliwapatia chakula changu mwenyewe. Bwana asifiwe. Na nasema kwa sababu ya hiyo. Amen.
Ndio maana Mungu alimjengea ukuta. Lakini adumu mnakumbuka aliopewa ruhusa na shetani. Praise the name of the Lord. Kile mimi ninaomba ni kwamba Mungu akujengee ukuta na Mungu akubariki na asipe shetani ruhusa. Praise the name of the Lord. Kutupia macho utapata kile kichana na familia yako na watoto wako na watoto wa watoto wako kwa watoto wa watoto na watoto wako. Shangwe glory. Hallelujah. Kwenye Isaiah 62 verse number 6 inasema ya kwamba Mungu akishajenga ukuta hauachi hivyo, anaweka security. Inasema ya kwamba anaweka watchman, anaweka walinzi, na anasema ya kwamba wasunguke huo ukuta na anawakomaa wasilale usiku na mchana. Hiyo ni Isaiah 62 and verse number 6. Praise the name of the Lord. God akisha kujengea, ataweka security, ataachilia watchman. Bwana atukuzwe. Wakuzingire milele na milele. Matendo mema ndio anafanya Mungu akujengee ukuta. 125 verse number 2 Psalms. Psalms 125 verse number 2. Inasema kwamba kama vile milima imezunguka Yerusalemu, Mungu anawazingira watu wake. Hakuna pango wa shetani unaweza ikiingia mahali popote, maana wewe ni salama. Praise the name of the Lord. Yuko mweza kumwambia kamilika Bwana ujengee ukuta. Praise the name of the Lord. Ana Isaiah tena 7 from verse number 5. Hawa ni watu ambao walikuwa wamejengewa ukuta. Ukisoma kuanzia pale inasema kwamba kuna watu walichunga vikundi viwili. Wakasema kwamba twende tuwasumbue, maana wamejengewa ukuta, hatuwezi kuingilia mahali popote. Wakasema kwamba twende tuwasumbue, wakati wanasumbuka tubomoe huo ukuta mahali tuingie. Haleluya. Lakini sasa inasema ya kwamba kwa sababu ni Mungu aliyewajengea, akawaambia kwamba hiyo mambo mnapanga haitafaulu na haitafanikiwa. Isaiah 8 and verse number 10. Na juu unaandika hivyo vitabu. Inasema ya kwamba mimi pageni, mimi yoteni muongee, lakini mipango yenu na maneno yote mtaongea kinyume changu haitafanikiwa. Praise the name of the Lord. Maana Mungu yuko upande wangu. Wapendwa, ili Mungu ndiye atakujengea, hakuna adui atakaye kuvuruga dunia yetu. Bwana asifiwe. Isaiah 55 verse number 17. Na ukipenda unaweza anzia 15. Inasema ya kwamba kuna mtu Mungu aliumba, yeye mwenyewe aliumba. Maana hakuna mchawi aliyeumbwa na shetani. Bwana asifiwe. Hakuna mganga aliyeumbwa na Mungu, aliumba watu wote. Na akasema kuna mtu aliumba na huyo mtu anaweza akatengeneza silaha. Hapana, hiyo ni 15. Haleluya. Lakini sisi anasema ya kwamba tena nikaumba mwingine ili atengeneze hizo pale. Na huyo mwingine hizo silaha baya, na ndio maana Mungu aliomba wa uchawi na akaomba watumishi wake kama mishoko yoyote. Praise the name of the Lord. Maana mimi niko hapa kuharibu kazi ya shetani, kuharibu kazi ya wachawi, kuharibu kazi ya waganga. Bwana atukuzwe. Na sasa nasema kwamba hakuna silaha iliyoundwa kinyume chako itakayofaulu. Bwana asifiwe. Na ulimi utakaoinuka kinyume chako Bwana atahukumu. Haleluya. Haleluya. Amen. Yuko mwenzako mwambie tubadilike kabisa, tujengewe ukuta na tulindwe na Mungu. Bwana atukuzwe. Hiyo ingine ni Psalms 91, unaweza ukaandika, utaenda kusoma hizo vitabu. Bwana asifiwe. Akae kwenye uvuli wa Mwenyezi. Huyo mtu ambaye anakaa kwenye mabawa ya Yehova hawezi kutoa mahali mbaya. Amen. Na hapo wale ambao hawajui, hapo ndipo kapata hiyo ugonjwa wa corona. Corona iko katika Psalms 91 hapo chini. Biblia inasema kwamba itaua watu wengi sana. Wacha hiyo imeua. Corona iko hapo. Biblia inasema wataanguka 10,000 pande ile wameuliwa na huo ugonjwa. Pande ile ina waanguka 1,000. Lakini kwako wewe Biblia inasema hakuna ubaya wowote utakao kukaribia. Yaani
kushindwa na corona. Wewe hapo duniani kuambiwa ya kwamba uoge. Nisikia mwingine akisema hata ukisalimia mtu uoge. Sasa kama sasa nimekuambia usalimie neighbor, utaongea hapa hakuna maji. Hebu salimia mwenzako mwambie corona haikuja kwa ajili yetu. Praise the name of the Lord. Na hapo maji walipotengeneza kujua nataka kuruka hapa naona ni mbaya. Bwana asifiwe. Walipotengeneza waliposikia kwamba kuna corona Kenya, wakasema ya kwamba bahati. Haleluya. Ndiko mmetengeneza ward za kuleta watu wale ambao wana corona. Bwana atukuzwe. Haleluya. Bwana atukuzwe. Amen. Na bahati sijui kana kwamba mnajua kuna mshirika mmoja wetu ambaye ni daktari mmoja wale wakubwa Bagara. Na anapopeleka watu wa corona huko. Amen. Hiyo corona tutaizuilia kutoka bara. Amen. Kwa neno la Mungu. Maana kama kule China wanasema kwamba yule daktari ambaye alikuwa na ugonjwa hata yeye alikuwa. Si corona. Ni corona. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu nimwambie Dr. Kinywa asimame. Tuambie corona magadi haina mamlaka. In Jesus name. Dr. Kinywa hebu simame. Amen. Huyu anaitwa Daktari Kinywa na ndiye mkubwa kule kunaitwa Magadi Hospital. Hebu tumshere mkono wetu. Sema in the name of Jesus. Ewe corona, hauna uwezo na mamlaka. Unaweza ukaketi. Corona tumeikemea na tumeikataa. Bwana asifiwe. Haitafaulu. Amen. Hebu niwaambie, kuna wakati tuliomba na tukaombea washirika wetu wakati watu walikuwa na mizimu magurumeni. Unakumbuka? Wakati wa malipuzi. Amen. Kuna mshirika wetu ambaye alikuwa matenga. Na wakati wa watu walikuwa walishababu walikuja, walirusha gurumeni. Halo? Mshirika wetu walikuwa kwa church. Lakini mahali gurumeti ilianguka. Ilianguka miguuni mwa mshirika wetu. Praise the name of the Lord. Muamini, musiamini. Hiyo gurumeti haikulipuka. Na mambo mengine ya kutisha ambayo itaendelea kuja duniani isikusumbue wewe na isikutishe wewe umekatwa. Haleluya. Na kwa maana nakwambia tenda matendo mazuri tayari kija ipate kuna ukuta. Yes. Haitaweza kukufikia. Inua mkono mmoja mbele za Bwana, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Naomba unisaidie. Mahali sikuweza kufanya. Nianze kufanya kuanzia leo. Kile sikutenda. Nianze kutenda kuanzia leo. Sema nimekataa shetani na mipango yake yote. Nimekataa kuonewa. Ninaomba Bwana Yesu unisaidie kuyafanya mambo yatakayokufanya wewe
unijengee ukuta na uweke walinzi usiku na mchana, ukuta wa mali yangu, ukuta wa maisha yangu, ukuta wa familia yangu, ukuta wa jamii yangu. Sema jina. Na wale wote ambao wanasumbuliwa na magonjwa na aina yoyote ya mapepo, ninatangaza mwe huru katika jina la Yesu. Ninawatamkia uponyaji katika jina la Yesu. Mahali popote ulipo, barikiwa na muone Mungu. Kanisa tuseme amen.